Meda ya kudunda dunda nyugani sasa haraka upesi wananiita kama kawaida Yoshua Makori. Mabingwa tetezi wa ligi kuu ya kandanda humu nchini Taska wameshindwa kwa mara ya kwanza msimu huu baada ya kunyukwa mabao mawili kwa moja na Bandari katika uwanja Mbaraki mjini Mombasa. Licha ya kushindwa, Taska ingali kileleni mwa msimamo na alama 18, moja mbele ya Nzoia Sugar iliyo ya pili na iliyotoka sare ya bao moja na Kakamega Homeboys huko Sudi. Wakati huo huo, Police FC ilishinda Kariobangi Sharks mabao mawili kwa moja katika uwanja wa Kasarani Annex. Fortuna Moto aliweka Sharks kifua mbele kunako dakika 14 kabla ya Elvis Rupia Machapo kuwakombolea Maafande dakika 26 kwa njia tuta. Marvin na Bwire alitia kimiani bao la ushindi muda wa majeruhi. Kwingineko, AFC Leopards ilitandikwa mabao manne kwa moja na Bidco United. Sofapaka ilikungutwa ama ilikunguta Madhare manne kwa sufuri. Gor Mahia ilishinda Posta Rangers mawili kwa nunge. Ulinzi ililazwa wazito moja bila, na UKCB ilishinda Talanta mawili kwa moja.